Na ujama, very soon, tunaanza maneno ya election ya nani atakuwa chairman, nani atakuwa sijui nini, wa ward, wa constituency, ni vizuri niwaambie. Please, be involved maneno ya party, ndio uweze kupata maneno. Na mimi sasa kwa sababu hii timu limekuwa hapa, wewe, treasurer uko na hiyo list yote. Unajua mimi, ile function zote mnaona za rais, national, wale watu wote unaona wakiitwa state house nini, barua zinaandikwa na chifu wote. Sasa na mimi nataka hii list, nataka nijue watu wenye wanakuanga kwa hii. Tunaanza kuchukua 20 kwa kitutu, tunachukua hawa wanaenda tu hapo pia wanaonekana na rais ama namna gani? Yes, so this is the team and will support you. Na nyinyi mpange haraka haraka tuanze hii election mapema kabla hatujakuwa na vita. Unajua kabla watu hawajaingia wengi, tukue na structure mzuri. Lakini pia nimewaleta kwa sababu huyu anafanya resource mobilization ya wazungu, anatoa pesa kila mahali, resource international, ako na pesa. Huyu ndio treasurer na huyu ndio secretary general. Bwana mjitetee. Asante sana, wapi makofi ya chief whip wetu. Asante sana.